Watukufu wa jamalifu wa he daula ya Komor, tosana salamu juu ya hani. Handani douringa iswaba hashinu ni juma bokaya wori swali ti halewani. Rumbele handani amani na usalama harumiti ya hatu. Rumbele Mwenyezi Mungu heze baraka za usiku mtukufu wa leo. Mwenyezi Mungu yatowe zitabu nziro zile harumiti ya hatu. Mwenyezi Mungu yarejeze amani na usalama wa nchi ya hatu haukaulawa. Mwenyezi Mungu yarejeze security haruma nchi ya hatu. Kasina muda mwingi takriban kabati mruni wono haruma rezo sosio kujohambu au kayani hei harume paji yangu yenu nirongowe. Wasukwa leo titamani nirongowe nirongole harume paji ya hangu mimi. Hanyu joka urenga ya partage ngujorenga ya partage apre. Shaizo nambao ngamsano nike makini nike pose nambeze nrongo za hangura ngundo mwandu hatomwiso. Nti hunde mrujonu sasu alahula ya mbejao. Shanambe hizo kiaondo mimi nifikirio. Mimi Muhammad Said Hassan ujula ile jina la Mohamed Litterer. Kwezi bwa Komori njajabanu hasurwa ya zamana mkomori ya kao shangiria janibu fulani au yato shangiria janibu fulani. Leo tijabanu hamada mbili na hemade ya mwando yonga mrongo hele zina la hangu mimi mwana mkomor lona uraya washikomor na tsure hanya hata kabila ya shijeni. Na minga mjoka urongowa amjoka urongowa kimrumme tinaka ubavata haukaze daraja yensi ya hatu ya honra inukaiti daraja ya ukaya mrwado amba vanu mimi mijanibu fulani vanu mimi nga mwanzweyezi vanu mimi mintwanzeyezi haukova hanwe daraja ya hatu ya honra ensi ya honra ngasiwa ushemeza jila mtumwa Mwenyezi Mungu. Haukaya homa halani bokaya wondo hajoka uladhimu ye mwana mkomori ya jisante en paix ya jisante en sécurité ngamjo subuti nambe na tena j'assume izo nambao kazi tuangaje mru chotindami haini zijoka mwiyangazi joni ya mimi wa miche shanga mjo subuti nambe ye mahkama ya hedaula ya hatu tia hatu rianzao wallahi billahi kairibahi rahane mahkama rilona yo harumiti hatu inuleo amrudinde jezeti joka hamanga mnyanyaro haukamiti na haramu nja hamadzwa la mfu simambianu kaleonga mrongo hadzina la kiraya mkomori ukozo ikaya wo eyabaki ndami haukezi jirio kaziti nyangu na zinu kazijandisa leo shezi jirio abaha karijaparo ziwona harumiti ya hatu na hena wakati wandu walona nti ye mahkama watourenga ze hadhari za hao watourenga ze decision za hao watoufanyeza ladhimu yabo msajaja na ubordeli na ufavalu ubuli wa haruma nti ngamjoka walezi wajoka zabarindi ni esafarali yo harumiti ya hatu mriato ezite mrumbaba wa mahamengo mirarunaya sababi wa maheshirinaya yato ezite horenga mwana wa mahaminane mwana wa mahamitano mwana wa mahamiraru mwana wa mahakumena miraru mbria mlezio mbria mrende mrumshe izonga zijao haukayo watende wazirenda kavatu jiri mahkama kajoka ukajala hatu ngazijoka jala hatu shanga wakati woka yawo ngelazimo mru ya diwa zenguo mru aloniyo mru ya meza kwele zijirio hauketi ya hatu vanjia ufava luna ubordeli utomangu zekotezo ntipia kabati mru ezite
ho decide yarenge mwana wa mahamine mahamitanu mahamira ndaru hata mwana tsubalighi mria mrende ziyo ya mviole hatomwiso mrungu mrengo mwana hamviole harda muhafu ya robi nafusi zijiri maranga biharmensi hatu rititsorengeza juzi zawe la etsanraya za hema na mahakume na miraro ngari jowa za wangabina ngari diwa za we mwana mbaju na mbabajani ya mahame ya violewa ya ziwa mbuda juu rito utimizi mahamiraru zezo zajiri ezajiri jana volo izo harmenti hatu inu riparo zionanda ze banki zilo hunu ze agensi zaria zilo hunu ze agensi za MoneyGram hato mijinze ngizo ngazishio ngazifanyishi yao leo kuna uparisa mwana mbajini ngwanzo arenge mapesa ria au MoneyGram ya mbempa kase moroni ngujozi renga mbajini mwana mama hame ngujozi renga mahame emiji hatu wabuema ze sanduku simpaka mrende kapitali shaze MoneyGram nezeria hangizo mijini pia ngojo parisa harma bavu ngosino parisa miji kume naya ngwaoneze sanduku hizo ema pesa wakauna uya wanungo do warenge abahandwa sahilishi hamwe zote mwe hija wanungo atinowe mapesa emirondo yado kamoroni harma zeriane zi MoneyGram ngazibungu zao hakama bavuni hatu zeriane zi MoneyGram ngizo hiyo nukuja paruishia ya ukangaboria wanruenda wanze warenge mapesa hata wareme mbuzononde jana zijiri moroni volo en plus kajaezite kwa jaezite ukabanu hunu moroni do capitality ba volo wanrupia wabirao kwa jaezite zabari dewe yaka ejizo bajiri zitendwa zijiru hamanizo o wanru wao kwa jahukumlongwa oyabo eni arohitwa ngoma kuba ni ngwa yabo ngwa lao ngwa nao ngwa eshio bekwa ngoma magobanisha ngwa eshio mkini hama udu watawe haukanga mjoka ngekiruba kati prizo nziwa na kera vikwezi mambo amana wa hitia hatu mambo amana wa mahkama surtout Nida nimlo responsable premier wahe insécurité ilo harmwentinu mide uzambo mimi Mohamed littéraire haukaya bakisha dami maudu nende banki nende narenge saleri mathala ninatiniwa vakemria ndunge dingoni ya ndreme shonode ya renge mapesa yenzae maudu ya baki dami mwana mswaha nguru haima ulona mahamile ndo atse mahamiraru ya jaure mndu ya mrenge ya viole ya muwe yafe izonrabo fainati jetine jo viole watena mwana mahukumila miraru mumula ya tsena yetine jo viole watena ya mwana mukazi yetine jore mwezonde tena apo ya bakinde mwana mswahangu de mwana wa hao de mwana wa hema na nyuho au mwana wa mwanzani wao mahakama mdazaje na zitendwa zidiro hamanda zinu sina ujua suis désolé parce que sina ujua ndongwe hambabi haukanga zidi zao ngazisikitisha umuo ngariko zao inuye ngarian zao ngune hifadhi shakarna ujukara viezi hatu rikema victim rularife hazitendwa zijiru za kifujari wa bordeli ulomoroni indensi harme Afrika vokaya o mwaka usubuti même minuit même 1h du matin même 2h du matin mwaro harma mji owaeshi Bushini wajuzi tole ushahidi owaeshi Dar es Salaam wajuzi tole ushahidi ya ukaindensi uyote harme osendehinu ya kana security mri ya kausubuti ya juhe saa 8 saa 9 saa fukare mri ya rohe
abaha sayaneza masihu mru yeshimoroni horoha nguroho hatwaramuo ho bordeli ulio ho favali ulio ho ujinga ulio ngamrudi nzambe do bordeli do favalu do ujinga no mro hitwa warenga mvu harmensi hatu mrato utamacho mrato usita ola hawe mru mshe haransi wange yabo ola hawe mwana haransi wange yabo ola viole mwana hardamu haransi wange yabo ola ringe mna mwana maha 10 milioni viole haransi wange yabo maudungu jo roha ya viole wasaya au wake wasaya ya joka ola roha yafanye tukana wezite karna ujo ukananti ijo ukanti ihundre mishinzi yanti ekakarti na mahkama impossible ngamrudi nzambe karna ujo ukananti ijo ukanti ihundre mishinzi yanti ikaiti nro ekakarti na mahkama yokena ujo mkini ezinyambamba nezembesili zijo ujaba nzambe we uvakoti jau yombe ilodada wakatule uzunambao yoti mwana anyo kanti yezi ngameye zina mamjo idefende ngameye yezi na minga mjo idefende yokabati mbujo kashinda yanzi eti defende zinu bomna chance budro ngamrudi no hambiye bomna chance budro mchojwa wemda hubi uchona tasura zaha yoti mananya ekanga mina mbaba hangu ho hatu wa mbaba hangu mide na lafi ni mdefend ekaharende na mide wa mado mabia ukangorendo nai bochui chojwa lilanda bi bomna chance budro dada la mazi kutuye leo kadaraja hundenti hatunu ketimrodamba miyezi mitiyezi inivyo kahini mrashemezele jila mtumwa Mungu yentingi yo bilili juyu harmaye iza jalindiro zijiriyo womro hitwa womviole wana na hizo owenyize responsabilite hizo danyibo mahkama nyinda nyimjo utongeza tobia jazinu zizidi nyinda nyimjo utongeza tobia jazinu ziziye abongari mparaoni kartum fariani kwa karti wakatoka kentir don fariani auri mbaheni mafura ngari mparaoni mbeze mrengeze vamana za hanyu mrengeze desizio za hanyu ye jazinu ziziye baho kangizo nziro kama tucho kambaka sinziro ne jwamba ngizo nziro womru ya fomuo aye jwamba ngizo nyangu womru ya fomuo haukawa jwamba kisande mwane wa hae au yeye wae so wana wa viole wao waralo hitwa hombuto decide ya wemru jao ani mrare nge sono subhanallah mwana mkomoro mwana mtito jalewo mjamabau wawabushi yezarendo no komoro yezarendo no komoro ngamdi wazao ukajuzi kartutimizimezimine banu tujini mwana sababu ya subitiari nga sonondia ya shirema mwananya mumwanzamu woti mwana mwitsanraya ya kaurima mwana mbajini sa mwana mwitsanraya ya kaurima mwana mwitsanraya siba himjivo kawe chotsangania woti mwananya na mkera dhikwezi mahakama ya Komori na mkera dhikwezi mahakama ya Komori mjuseche hitwa mshemeze jila mtumwa wa Mungu mjesheleye mwesheleye noa nezefa mizahanu baba no wesa wa viole wa wana no wesa waralo hitwa woti no jo viole wa tena au waralo hitwa yabakinde wa mraji na mraji awe yabakinde asina nyi do wana wanashwa hatu do wana hanyu do wana huwa nyanyanyi do wana huwa nzani wanyu atanyo tipia madhamana wa mahkama danyi madhamana wa mahkama holaranzi ye wizara hatari jarmale jumala mahkama wilo na mjuhe ba ujo wakati woshemeza jila mtumwa Mungu hauko warizaya warambia ukaya
umaha wa marhum Taki Abdul Karim o mri ya rohitwa ya kazi wanapoto ya rohitwa wanabiti muda mwinji kabajeshi ya mri ya rohitwa hakamra toka urelea ya ukanerowe hitwanga mjora rohitwa leo mrukatura ani katunyamiza mrukusubuta zingara mruhamru ahitwa yabo kwezi madhamana wa mahkama linujila mtumwa Mungu ngaralishemezao linudanzi ngaralirao ngaranzao nyinyi mlire wa mwando mrejeze sharafa shahenti mrejeze security ya hiyo nti mrejeze amani ya hiyo nti haukem huwa hedaula hafadhahu Allah wa ra'ahu wa tul umru mgiajo mhafadhu yamnike unono na umrimle yekaranti uzamba ya ukaya yensi ya haturi walamba hindu nzima ikaya wonti zinji kwa timizo de amani ya hensi ya hatu de amani ya hensi ya hatu de amani ya hensi ya hatu yode mbahindu rairithi nowe nyulelenti inu zemu wahe daula hafadhahu Allah yekaranti uzamba azal Uthman yenyi mlomo tsini mwaze amriza ngamjawe mbahindu nzima ikawe muwahe daula yehui fahari ukaya yodo mbahindu ya irithi harumeti inu de amani na usalam ngamjawe mlale mruwe mkehamaka mtuonezi jirio ye amani na usalama muwahe daula ya tuira tiuhabili yenzayo tinde namna yokwezi namri Julie Shawiri si wananti namri Julie Shawiri ya marahia wa Komoro namri Julie Shawiri o wanahatu no wanaswahatu namri Julie Shawiri o wanyanyasi bakaziti nyangu kaziti nyangu thumma kaziti nyangu zetobia za kifujari za mrohitwa za jalili harmenti hatu hata zitendobo kawo karjaparo ziwona ntije mtowe amani na usalama basi mwambia nukaya abaha moroni mruka tusubuti ya roho juma 22h wallahi l'azim mruka tusubuti ebenge ngarishemezao jila mtuma Mungu karjajari de mru no karjajari fare mru karijajari de no karjajari fare mru rijari shemeza jila mtuma Mungu rimwambieni ni mahakama ya Komoro ni mahakama wa henti inu ya ukazedara kizilio harumenti inu zetwabia za kifujari zijirio harumenti inu ronviolo wana rumro hitwa yedara kirimri hanibo mahakama nido wenyu zitoa nido wenyu ziranti zilojenda abonga nyina le Shawiri shahewe etsinu ketina mbahindu totinde amani no usalama leo mwana mbajini ya josubuti alawe ranzi mbajina jihambu masihu abakaja josubuti na hizo jana zikaujiri owarizaya wakaujuha masihu we roha abaka batusubuti hata maskini yensi ya hatu atela subuhi ngawandua eziteo hamrujua saa kumeza subuhi mrede msirini yode namna mrialo na toramuo hofu jari uli warumenti inu na mera ntowe masaha ya nuye tujua nu masaha ya landabi tujua shake gouverne son île non tujua wengu gouverne dairi makali mashilaba na ulaba no tui donc yao rikau jari mwambieni karja kau jari mfuarieni rikau jari mwambieni karja kau jari mshahibizi zenizo mjuwao rikau jari mwambieni au kaizonga mzijuwao shari jari mwambieni uka hewe ngamrenda ona ibo mahakama mbulia ufujari nga wenda wa armenti inu mbulia ubordeli ngwenda wa armenti inu na izoti haki ntinde namna lazimurika ya armenti hatu inu na rejeze amani na usalama na rejeze security armenti inu madhamana wa mahakama kabati wangu wa joula hule wa jawabadile ntinu danyi wani
Na rimwambia nuke safara lewa inu. Heni zojira armwiti nukarna todoa ba azali. Azali de rais nguna muhifadhi. Ya mnika umri mle. Ya timizi. Izo ya dumania ya fani. Armwiti inu. Shazali kajamambia nimbulia ubordeli na msajaja. Na ufujari na mrohitwa. Madhamana wa mahkama. Na mrengeze kwa manazanu. Bari mwambia nuko wabakinda asina nyi. Yafawe sahafu. Haukazi mkasi nyangu. Amzio yawo harma upande huu. Upande wabili ndo kaya harma takriban mwezi wa nusu wangu. Au nusu ya mwezi. Anungwa jonji harma nyichaguzi za mawakala. Haina bavu. Ntina zila voti za maraisi. Haina bavu ngwalindo wa watsunguwe. Wakala wa mtawa wa harma libavu la halu. Karti harma msajaja. Gasi harma daula. Ebengeri jarima mbieni bwa nati wa Komoro. Ukayohoza kumrutsimbuliwa. Kabana rogo hoza wa mano mrutsimbuliwa. Na mwevitele kalima la talumuni walumu wa ufusako. Ni wanansi mlio harume mabavu. Manande mabavu yonti pia hina bavu nga dutunguwe wakala wa mtawao. Inuka itioka c'est notre enfant chouchou. Iningio ya hemru ikaongu jo merite. Harume mabavu. Waundo wana hanu. Wonti pia waundo wana hanu. Hako wana wahe mabavu. Ngamparo mahsusu. Madhamana wa hema bavu. No wana wa hema bavu. Ritiwa suli daraja mabavu ya hatu ya jimana hasibabu ndo wana hatu. Amrudi ndepeta. Ritiwa suli daraja mabavu ya hatu rijimana hasibabu ndo wana hatu. Na nyina mdoshelea. Zona bao wanu nchuhamba ki ukami mru wajau. Na mdoshelea ya ukayasi wana wambaba mzima mzaze mzima. Mnati wandu watiti. Mnati woi si watiti. Ritikubali rimanishiwa. Ritikubali ritilo haruma mabaya harume babavu ya. Na rikeradhi. Wanzo mru ya mdunge ya utuhanza ya rensi. Mru ya tikubali. Hamanisi wana mananya asibabu politiki. Tiba hivo ya kaya inutila zila zo kaya. Mabavu yo tipi ya ngwanzo voti mru mjima. Inu mabavu hena mrungu votili. Mwana wahele bavu la hai. Kabati mwana mumbude ujoja mitami ula voti wabua mitami uli. Kabati mwana mbajinu ujoja hambu ya voti wabua hambu. Kabati mwana mbamba wojoja itsanraya voti wabua itsanraya. Itsanraya ngujoka vote itsanraya. Mwamahame ngujoka vote mwamahame. Nemiji ya hatu si wandu wazima. Hewe sijabanu ni mwambie nuka ya handani buwana wa Komori. Mahususu na ni ushababi. Zevotina zirewa shari zevotizi timanise. Bawa undasi hawasi. Uozuki waho, uo mjomba haho, uode mwananyu honde uvotiwa. Uo mbaba haho honde uvotiwa. Na ritawe mabaya. Haina mru ya dunge uo yanzao. Haina mru ya voti uo yanzao. Shariti jeri kubali. Rijaharume mabavu ya hatu rimanisiwa. Hawanrubo kaya o maudu ye johenda.
wo wahele bavu rekando waka mwanza rekati ndo waka umwanza yekale obo mwana mitami huli hujau kubali humanisiwa na mwana mitami huli hamandawe maudu ngojoka ubakenda we nando aungo mano ne mitami huli hamandawe hasibabu ndo ngojoka hanzo mane na mwana mitami huli hamanda mfubo mitami huli wakelodele bavu lekula hangu wakondi homze zangu yala leo mi mwana mbango nga mjoka jani manisiwa na mwana mwela mitami huli hasibabu mwana mitami huli uvotiwa riti kubali awe kanga mabwe makalma yaonga miyabu en connaissance de cause ena mruna tsorengebera miyanzo ya ivai yanzo ya roya roya buwa mitami huli bavujitukufu kaumi ulanza shariti je mwana mitamihuli hukubali humana na mwana mitamihuli hasibabu wana waili wa mitamihuli haukare karanza reka karjanza wo waili wo wa hatu abona rendi harume kampani rendi harume zenye chaguzi shariti manisiwa ngamparo kwezi surtout do sababi wa Komori leo mtijemi Muhammad tijatimana na abudu hasibabu nde politiki inu tiba hii hasibabu wana wahema bavu ya hatu leo mtile bangwa tikubali timanisi wana mwana mbata mitamihuli au mwana mitamihuli mjini hasibabu wana waili wahele bavu la mitamihuli babo ngaritingo ujila jamfi na kabana mru ya jila hewe ilondele kaulu yaunde makaulu na kaujaniambe yadungane neza uswe makama na kauzambabani neze nyichaguzi rendora zifaliki ni pare adho hewa Komore wahema siwayo marabu hewa Komore wahema bavu hewa nyanyase wa mijima na mabavu madima ritijeri manisi wa ritijeri jida bari kubali rinjia harma mabaya na mashaka homa bavuni hatu hasibabu ndo wana wahema bavu ya hatu bansina kaumana na mwana mitami ule hasibabu mwana mumbude haukemwe mbude wangu jovoto mbude ye mitsanrangu jovoto itsanraya ye mwashilingu jovoto washili ye mwamahame ngu jovote wa mahame evenge mwana mbwanku utimanisi wana mwana mbwanku hamanda we hasibabu ndo wana wambwanku naritawe na revite mabaya ya mabavu bainu politiki na ngarijo uja daraja rekara nzare kakari janza ngarijo ukati badima sonti pia rire politiki mbali ngabo wakati sonti pia ngariwona nao ngari kontiyo ngari hadisiyo vatina politiki yabonga mparo wanama mabani hangu surtout mazababi ritikubali ye politiki rendora igabili ya hezenyi chaguzi za mawakala zirimani saharume mabavu ya hatu bauongo joka msuiba mziro hauka indensi ya hatu yaonde mabavu ya hatu ya musi wazima haukale wo emwana mbangu wa kuuni ekazi janziro hashemeza jila mtumu wa Mungu ujoka utendamu ishiele ji de mbata de mwiwani de mwela mitamihuli de mwemba mbwani shatinde ulo mbude tinde ulo wa mahame evenge kamuishi ya mide nazamba ngamjojo urenge rangi ya hangu kawendo wa sese wendu ka defendez mretizo na hamba wojinga ngamjojo ahwelewa ya ukaya izo nambao izo ndizilo arume fikira mwili ya hangu haukaminga misuri et certain wallahi billahi tallahi alazim yunga mji amini ngam aminero hangu sinamana na mru hasibabu politiki njamba mruka na mana na mi njamba mruka na hunde ya mruka na hunla pizza hasibabu politiki sinaumana na mru hasibabu politiki na minga mjokanga vajwa ujandongozi joka orna politiki ngamjoka na bezwa he mwanama mie shiye ngo shaki shabure shaulada homru desida yenge mru hasibabu politiki haukanga bozi jo huja zichojo kabazima ne politiki zijoka wajibu rike bazima
kaurongo abantu oyihombo Mohamed Said Hassani au julo le dina la mbeni literaire izo namba abantu ngam assume ranzide le kalima la mwandu hatela mwisu ngam assume mimi hainizi johu jadami wasalim ze jama pia salam.